Unajua Wakristo na viongozi wa Kristo na Waislamu tayari tumezungumza hapa. Wale ambao wamekuja hapa nyumbani kufanya biashara, hamjambo? Asanteni sana. Sasa tulikuwa tumemaliza maneno. Yale ambayo yamebaki ni machache sana. Lakini kwa sababu wale wafanyabiashara wameingia, nataka niseme yale ambayo wao watasikia vile vile na wale ambayo hawako hapa. Kwanza wale wafanyabiashara wa Kibra ambao walipata madhara juzi, poleni sana. Poleni sana sana, tumeambiwa ya kwamba viosk vilichomwa, sasa mkapata hasara kubwa zaidi. Sisi tuko pamoja na nyinyi. Na nimesema ya kwamba tuwasaidia nyinyi na vifaa kama mabati ya kujenga tena hizi viosk zenu. Sawa. Hatutaki ugomvi, hatutaki uharibifu wa mali ya watu yoyote. Tumesema tunataka kufanya maandamano kwa njia ya amani, ambayo watu wasichukue hii kama fursa ya kuingilia kwa biashara ya watu wengine, kuharibu mali ya mtu yoyote. Hiyo italeta sifa mbaya sana kwetu kama muungano. Kwa hivyo tunataka amani na umoja ya Wakenya. Yale tunapigania ni kwa manufaa ya watu wadogo, kwa manufaa ya watu ambao wanahangaika, kwa wale wafanyabiashara, kwa wale ambao hawana chochote. Hiyo sisi tunawapigania. Ikiwa kama wewe sasa unachukua fursa hiyo kwenda kuingilia biashara ya mtu mwingine, wewe ni mpumbavu. Wewe hujui kwa sababu gani sisi tunapigania. Sasa hapa kanisa ilichomwa, hasara kubwa zaidi. Lakini hiyo ni njama ambayo imepangwa nje ya Kibra na wale watu ambao wanapinga mambo yetu. Wanataka kuleta jina mbaya kwa movement yetu, kwa sababu jamaa hao wanafanya njama kama haya. Lakini tunasema shetani, shetani. Hey, sisi hatuwezi kufanya kitu ambacho inaleta athari kwa watu wetu. Tunataka kuona kama watu wetu wanaishi kwa njia ya amani na kwa njia ya upendo. Kibra ni sura ya Kenya. Kabila zote za Kenya wako Kibra. Hakuna chochote ambacho hayuko Kibra. Mimi nimekuwa mbunge wa Kibra kwa miaka 20. Hakuna mtu yote ambaye amenishinda hapo Kibra, hata Nairobi mzima. Na kila mara kwa mara nilikuwa nachaguliwa na kura mingi zaidi. Ndio sababu mimi nilikuwa napata kura mingi zaidi. Kwa hivyo mimi nimekuwa pale na mimi ni mtu wa Kibra. Ulisikia mimi nikisema wakati nilikuwa kunakuwa na ile janga ya Mau, mlima ya Mau, nikasema mimi niko tayari kurudi kuuza mandazi Kibra, lakini Mau ihifadhiwe. Sinisema namna hiyo. Bali mimi nitastaafu Kibra. Sikini mimi nastaafu, nitakuja kwenu mpatie mimi plot pale Kibra. Nitajenga huko. Kwa sasa sisi tumesema kama wana Azimio, maandamano tumelazimishwa kufanya maandamano. Mnaka jamaa amekataa kuongea na sisi. Sisi tumekuwa na dai nne. Kwanza tumesema tunataka gharama ya maisha ipunguzwe. Bei ya bidhaa muhimu, bei ya bidhaa muhimu imepanda sana. Bei ya unga, bei ya mafuta ya kupika, bei ya petroli, bei ya diesel, bei ya sukari, karo ya shule, hata bei ya stima, yote imepanda, hata kodi ya nyumba iko juu sana. Kwa hivyo tunasema tunataka ipunguzwe. Wahenga walisema ati kibebacho kikivuja nafuko mchukuzi. Kwa hivyo tukasema tunataka ivuje,
ili tupate nafuu. Sasa tumesema hiyo ni kwanza. Pili tukasema tunataka haki. Tunataka kujua matokeo ya uchaguzi iliyopita. Maana yake nyinyi mnaona bwana Chibukati akikivia pande ile na watu wawili. Na Cherera na watu watatu. Kwa hivyo walikuwa tatu pande hii na nne pande hii. Sisi wende wazimu. Manake watatu walisema bwana Ruto alishinda. Wanne wakasema hapana, Ruto hakushinda. Na wakatoka kutoka pale Bomas of Kenya wakaenda kule nini? Serena, wakaongea na waandishi wa habari. Wakasema ile matokeo Chibukati anatangaza si halali. Tukaenda mahakama kuu. Mahakama kuu wakasema ati wanakubaliana na bwana Chibukati. Tukasema ndio. Sisi tukubaliana na maamuzi ya mahakama kuu, lakini tunaheshimu. Na tukakaa namna hiyo. Lakini baadaye kukatokea sasa mambo tofauti. Ukweli imetoka. Kule ambaye anafanya kazi kule ndani akapiga firimbi na katoa matokeo. Iko na sahihi, iko na stempu na iko na ni hata na ile inaitwa barcode ambayo ukipiga picha namna hii inakuambia wewe wapi hiyo ilirushwa, siku gani, saa ngapi. Kwa hivyo tumesema hii ushahidi ambayo imetoka ni ushahidi mkubwa sana. Sio tu kwa hiyo uchaguzi iliyopita, lakini kwa ile uchaguzi ambayo inakuja. Tusiporekebisha yale ambayo yalifanyika mwaka jana, hata mwaka 2027 utarudia yale namna hiyo. Kutakuwa na haja gani bwana Kalonzo kusimama au Wajakoya au Martha au Eugene au mtu yote kusimama kama hakuna uwezekano ya wao kushinda? Hata ukishinda wanatangaza mtu mwingine bandia. Hao nchi zingine ambao wanasema ni demokrasia, hao yote wakati huu wameangalia pande ile nyingine. Kwao haiwezi kufanyika, lakini hapa wanasema ni sawa sawa. Tumewaambia hao nchi zingine waacheni wa Kenya wasuluhishe mambo yao kama wa Kenya. Tusifundishwe mambo ya demokrasia na Uingereza au Marekani au India au Japani au Australia. Sisi ni wa Kenya na tunaweza kusuluhisha shida zetu kama wa Kenya. Kwa hivyo hakuna haja ya bwana Ruto kwenda kule Ujerumani kuongea juu ya mambo ya Raila sio nini hapa. Kwao tuongee hapa Kenya. Fungua server. Tuone kitu gani iko ndani ya server. Tatu, tumesema usiunde tume ya uchaguzi bila sisi kukua pande hiyo. Nne, sasa tunaongeza, wacheni vyama vibaki. Kama watu walipiga kura kwa wewe kama mwanachama wa Azimio, baki ndani ya Azimio. Ukitoka kwa Azimio unaingia pande ya Kenya Kwanza, toka kwa bunge rudi tena kwa wananchi uchaguliwe upya. Kwa hivyo nitamwambia bwana Ruto hapana, wacha hii mambo ya kununua wabunge hapa kama nini, kama kondoo au mbuzi kwa mnada. Kama unataka wabunge wengi, wacha warudi kwa wananchi, warudi kwa debe. Wakishinda sawa sawa. Hao wanakubira wanajua mimi nilipokozana na chama changu nilijiuzulu, nikarudi kwa debe na nini, kwa wananchi. Na tukashindana, nikachaguliwa tena. Kwa hao watu wa bunge ambao wanapiga kelele mingi, wanapweka kama umbwa, tokeni kwa bunge, rudini kwa wananchi, tuonane na nyinyi. Si sawa sawa? Hiyo vile vile ni sharti tumeweka sasa. Ya kwamba wacha kuvunja vunja vyama vya siasa kulipa kununua wabunge kwa bunge kule, si wewe unakuna sauti kwa bunge. Azimio ilipata viti 172. Kenya Kwanza ilipata viti 165. Kwa hivyo sisi tulishinda Kenya Kwanza na viti 7 katika bunge ya kitaifa.
Sasa wamenunua wabunge kutoka pande yetu, wanasema wako ni majority. Majority bandia. Si majority ukweli. Sisi ndio tunashinda. Hata kwa upande ya gavana, tulipata magavana mingi zaidi kuwashinda. Hata kwa upande ya ma MCS, tulipata mingi ya kuwashinda. Kwa hivyo sisi tunaongea kwa niaba ya Wakenya wengi zaidi kuliko wao. Kwa sababu tunasema, hakuna mtu anaweza kututisha. Sasa wako na njama leo hii vile vile wamekuwa na mkutano kule kwa bwana Gachagua na wale grupu yake bwana na Kimani Ichieta. Wanafanya njama tena. Tunajua pale popote ambapo wanakutana sisi tuko na nini? Tarubini yetu tunaangalia tunaona tu. Tunapanga nini? Juzi mliona ile ambulance nilisema itakuja itabeba wanajeshi. Mliona? Mliona? Na leo hii wanapanga mpango mingi zaidi ambayo ukiona, lakini tuko tunaangalia tu namna hii, wanapiga mkutano hiyo haichukui hata dakika 5, nimejua wamesema nini, mpanga nini. Sasa mambo ya kesho tutaendelea. Sawa sawa? Si tutaendelea? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, si tuendelee? Tutaendelea kesho, sawa sawa? Hivyo sasa kwa hawa Waislamu wako hapa kwa sababu ni Ramadhan, mtapata futari kidogo hapa. Wakristo nyinyi mtapata to transport, lakini Jumapili Imran ataleta mchango yetu kwenye kanisani. Sawa. Na nyinyi vile vile mtapata transport, alafu mambo ya vifaa vya kujenga mabati mtapata. Sawa sawa. Sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.